Najua kama mnakumbuka, niliweza kuzungumzia kwa wale watu ambao wanakuwa hawajaona siku zao, lakini pia wanatumia dawa ili waweze kuona siku zao. Na nikasema kwamba ukiona hujaona siku zako, ni vema sana unaone daktari ili usije ukatumia dawa ukatoa mimba yako. Lakini sasa, kwa sababu watu wengi wameonekana kwamba wana changamoto kwamba wanakuwa hawaoni siku zao na wangependa kujua dawa gani ambayo inaweza kusababisha waone siku zao, despite kwamba wameshaona na madaktari wao, lakini unajikuta kwamba wao bado hawaoni siku zao. Kwa hiyo kuna dawa ambayo nitaka nionyeshe. Nafikiri dawa watu wengi wanaijua, inaitwa Norti au Norethisterone Acetate, ambayo mara nyingi tunapenda kuwapa wale watu ambao hawajaona siku zao ili waweze kuona siku zao. Na mara nyingi tunaposema kwamba unapotumia hizi dawa ni vyema sana kwanza kuonana na daktari. Nafikiri imeweza kuona vidonge hivi, sawa. Ni vyema sana kuonana na daktari ili sasa uweze kujua jinsi gani ya kuweza kuzitumia. Sasa hivi vidonge mara nyingi vinapatikana, lakini ishu kubwa ni kwamba vina kazi nyingi. Ukiacha tu kwamba vinaweza kusababisha uweze kuona period, inaweza pia ikatumika katika kwa wale watu ambao labda wanapata maumivu makali kipindi cha siku zao, unaweza kutumia. Kuna njia ambayo unaweza kutumia siku ya kuweza kuanza ili kuweza kuhakikisha kwamba hupati ile maumivu makali. Hivyo basi, hizi dawa kama nilivyosema awali, ni vyema sana unaende daktari ili sasa yeye ndio aweze kukuambia utumie vipi. Vinginevyo ukitumia hizi dawa na kama ni mjamzito na kama hujajua na mimba ni ndogo, basi unaweza kujikuta ujauzito wako ukatoka. Nikutakia siku njema, kama kuna swali usisahau kuuliza. Asante.